the storybook. Ikiwa tayari umeshayasikia maajabu ya kuhusu ndege ya Pan American Flight 914 iliyoruka mwaka 1955 ikiwa na abiria 57 na kutokea angani kwa miaka 37. Pengine utabaki unastaajabu ya dunia hii na usipate majibu jinsi dunia isivyochoka kutushangaza. Basi nikujuze tu ndege hiyo ni sehemu tu ya mkasa ya maajabu ambayo imewahi kusimuliwa katika dunia hii tunayoishi. Leo nitakujuza kuhusu treni iliyopotea na abiria 104 mwaka 1911 kisha abiria wake wote kuripotiwa kuonekana mwaka 1845, ndio miaka 60 nyuma. Hebu fikiria kidogo kuianza safari yako katika chombo ambacho kina uwezo wa kusafirisha kurudi miaka kadhaa nyuma katika muda mchache bila kuathiri umri wako ulionao sasa hivi. Kwa mfano, kama ulivyo na miaka yako 25 au 30 unarudishwa nyuma ukiwa na umri huo huo. Umeshawahi kujiuliza kama kuna chombo cha usafiri cha namna hiyo? Na kama kipo je, ukisafiri na kurudi miaka kadhaa nyuma utaweza kurudi ulipoanzia safari? Je, safari yako ya kurudi nyuma ya wakati itachukua muda gani? Basi leo katika The Storybook tunakuletea treni ya maajabu iliyoweza kusafiri kurudi nyuma miaka 60. Kutana na treni ya maajabu maarufu kama treni ya Zanet iliyokuwa ikimilikiwa na kampuni ya reli ya Italia. Mnamo mwaka 1911 kipindi cha majira ya joto, kampuni ya reli ya Zanet ilitoa ofa ya safari ya majaribio kwa treni yao mpya iliyokuwa na mabehewa matatu kwa watu wa hadhi ya juu katika jamii ya Wataliano. Mabehewa yote matatu yalisheheni watalii 100 na wafanyakazi 6 wa kampuni hiyo. Abiria wote 100 walikuwa wamejawa na furaha na walisikika wakipiga stori mbili tatu zilizojawa na vicheko vya hapa na pale wakati wakisubiri safari yao ianze. Kumbuka hii ilikuwa ni safari ya bure, hivyo abiria walikuwa na shangwe kubwa ukizingatia treni lenyewe ni jipya pia. Katika abiria 100 waliopata bahati ya ofa hii alikuwepo bwana mmoja aitwaye Sajino, ambaye pia alijipatia siti yake nzuri kabisa tayari kwa safari ya bure. Treni ya Zanet ilianza safari yake tarehe 14 Julai ya mwaka 1911 kutokea mji wa Runi na ilitarajiwa kupita katika andaki mpya iliyokuwa imejengwa katika mlima wa Lombard uliopo katika mji wa Lombard nchini Italia. Andaki hiyo ndiyo ilikuwa kubwa zaidi kuwahi kuwepo duniani kwa kipindi hicho. Inasemekana ilikuwa na umbali wa kilomita 1 na futi 3. Hivyo pamoja na mandhari nzuri ambayo abiria walitazamia kuifurahia mchana ule, wengi wao walikuwa na shauku kubwa sana ya kupita katika andaki hiyo kwenye mlima wa Lombard ili wapate cha kusimulia. Abiria wote walipokuwa wamekaa kwenye viti, basi treni ikaanza safari. Safari ambayo ilikuwa ni ya mwisho katika maisha yao kama ilivyokuwa kwa abiria wa meli ya Titanic, ambao pia hawakujua mwanzo wa safari yao ndiyo ilikuwa mwisho wa maisha yao. Hivyo hivyo abiria wa treni hii hawakujiandaa juu ya mauzauza waliokutana nayo. Treni ya Zanet iliondoka stesheni ya Rumi tarehe 14 Julai mwaka 1911. Abiria wakiwa wanafurahia mandhari na viburudisho vilivyotolewa ndani ya treni, ndipo walipokutana na kisa ambacho hawakuisha kukisimulia. Hamadi walipokaribia andake katika mlima wa Lombard, moja ya eneo ambalo walikuwa na kiu nalo kuliona na mioyo yao ilienda mbio kwa shauku. Ghafla mategemeo yao yaligeuzwa kama kipande cha karatasi kilichokutana na upepo mkali wa kisulisuli. Matarajio yaliyojengeka vichwani mwao mwanzo wa safari yalizimwa mithiri ya mshumaa iliyowashwa na kuwekwa fukweni mwa bahari ya Hindi. Andaki hilo lilipasua mlima katikati na kutokea upande wa pili. Treni ya Zanet iliendelea na safari taratibu na kuanza kuingia katika andaki la mlima wa Lombard. Sajino alishtushwa na moshi mzito mweusi uliombatana na sauti za ajabu kama watu walioimba, midomo ikiwa imefungwa kutoka ndani ya andaki walilokuwa wanaingia. Abiria wengine pia walishuhudia moshi huo ukianza kulifunika behewa la mbele na taratibu mabehewa mengine yalifuata. Bwana Sajino alipotazama huko na huko akaona hapana, siwezi kusubiri kuona kinachofuata. Alijibeba fasta na akaruka dirishani kabla treni halijapotelea kwenye andaki.
Ile baada ya kuruka tu bwana Sajino aliweza kumuona jamaa mwingine naye ameruka dirisha la behewa lingine. Kwa sisi tuliobahatika kusoma physics tutakumbuka vizuri zile Newton's law of motion. Kwamba ikitokea umeruka kutoka kwenye gari inayokimbia speed ya 40, basi ujiandae kukimbia speed ya 40 kwa miguu kama utaweza. Kutokana na kuruka kwenye treni iliyokuwa kwenye mwendo mkali, basi bwana Sajino alianguka vibaya sana kiasi cha kushindwa kuweza kuinuka. Wote wawili walipata majeraha makubwa ambayo yaliwafanya walale pale pale walipoangukia, huku wakitazama treni waliokuwa wameipanda ikipotelea kwenye andaki la mlima wa Lambod. Treni lilipomalizikia kuingia kwenye andaki katikati ya wingu zito la moshi mweusi, ndipo mauzauza yalipotokea. Kwa urefu wa mita moja na upana wa futi tatu, treni lilitakiwa kutokea kwenye upande wa pili wa ndani ya muda mfupi. Sasa lakini cha kushangaza mpaka leo hii treni haikutokea upande wa pili wa mlima. Habari za kupotea kwa treni zilifika mamlaka za mji wa Rumi na Lambod. Kwa pamoja na wafanyakazi wa reli walianza kufanya uchunguzi wa kujua ni nini kimetokea. Wakaangalia kila upande lakini hawakuliona treni wala alama zozote kuashiria kama kuna ajali imetokea. Bwana Sajino aliyekuwa amelala chini hawezi kusogea alifanikiwa kupata msaada kutoka kwa wafanyakazi wa reli waliofika kuchunguza mkasa huo. Katika mahojiano bwana Sajino aliwasimulia matukio kama yaliyotokea, matukio ambayo yalielezewa sawa kabisa na abiria mwingine aliyeruka kutoka kwenye treni ya Zanet. Wote wawili walikiri kuona moshi mweusi na kusikia sauti ya ajabu kutoka katika andaki, moshi uliokuwa ukifunika behewa baada ya behewa. Sajino kwa maelezo yake alisema, nilipochukua uamuzi wa kuruka, macho yangu yalifanikiwa kumuona abiria mwingine akiruka kutokea dirisha jingine. Na baada ya kuruka, Sajino aliendelea kusimulia, nilishuhudia behewa la mwisho likapotelea kwenye andaki lililokuwa limegubikwa na moshi mzito wa rangi nyeusi, na huo ndio ulikuwa mwisho wa kuliona treni la Zanet. Maelezo aliyoyatoa Sajino yalifanana sana na maelezo ya yule jamaa mwingine aliyeruka kabla ya treni kupotelea katika andaki la mlima wa Lambod. Baada ya kuzisikia stori za hawa abiria wawili, mamlaka na wafanyakazi wa reli waliendelea kuitafuta treni bila mafanikio, lakini kabla hawajatangaza taarifa hizo ilibidi wajiridhishe kweli treni ya Zanet imepotea. Mamlaka ilithibitisha kweli treni iliondoka stesheni ya Rumi tarehe 14 Julai mwaka 1911. Walithibitisha idadi ya watu waliondoka na treni ilikuwa ni 106, na pia walithibitisha kuwa Sajino na abiria wengine wote walikuwa ndani ya treni hilo. Basi ilipofikia hatua hiyo, mamlaka ikathibitisha treni ya Zanet ikiwa na behewa tatu na watu 104 ndani imepotea. Baada ya mkasa huo, mamlaka ya mji wa Rumi ikaamuru andaki lile la mlima wa Lambod lifungwe rasmi lisitumike tena kwa safari za treni. Habari hizi ziliandikwa katika gazeti moja la nchi la Italia, ambalo pia liliandika juu ya mahojiano na moja waliosalimika katika mkasa huo. Alielezea mbali na ule moshi mweusi waliokumbana nao mwanzo wa andaki, mbele zaidi aliweza kuona kama ukungu mzito uliokuwa unalimeza treni lisionekane kabisa. Hakuna aliyeweza kuelezea tukio hili la ajabu, hakuna aliyekuwa na majibu jinsi mambo yalivyotokea. Hakuna alielewa imewezekanaje. Walikuwepo mashuhuda wengi waliokiri kuiona treni ikiondoka stesheni ya Rumi, wapo waliokiri kuiona treni kuingia kwenye andaki la mlima wa Lambod, ila hakuna hata moja aliyeona treni ikitokea upande wa pili wa andaki. Maswali ambayo nina uhakika msikilizaji bado unajiuliza: treni la behewa tatu limewezaje kupotea kwenye andaki la mita moja na upana wa futi tatu? Je, baada ya kupotea kwenye andaki la mlima wa Lambod, kama lilionekana tena na mabaki yake kokoto mahali pengine? Je, nini kilitokea kwa abiria 98 na wafanyakazi 6 wa treni ya Zanet waliopotea na treni ile? Baada ya kufungwa kwa muda mrefu, andaki la mlima wa Lambod lilipotea moja kwa moja baada ya kupigwa na bomu wakati wa vita ya pili ya dunia. Mwanzoni mwa karne ya 19, miaka ya 1800, kuna rekodi inaelezea kuonekana kwa treni yenye mabehewa matatu kwenye mji wa Madena nchini Saudi Arabia. Treni hiyo ilikuwa imebeba watu ndani yake. Wazawa wa mji wa Madena waliweka katika rekodi zao kuhusu treni hiyo, japo kihistoria kipindi hicho reli zilikuwa bado hazijajengwa na usafiri ulikuwa unatumika ni wa farasi tu.
Watu waliokuwa ndani ya treni wazawa waliandika kwamba walikuwa wamevalia mavazi meusi na vichwa vyao vikiwa havina nywele hata moja. Unaweza kusema labda wazawa wa Madena walitengeneza hii hadithi kuhusu treni walioiona, ila jambo la kushangaza, rekodi hizi zilihifadhiwa katika rekodi za Castor Solea chini ya familia ya Sagino. Kama utakumbuka jinsi Sagino lilivyokuwa jina moja ya majina ya abiria walioanza safari ya treni ya Zanet ya mwaka 1911. Je, treni ya Zanet ambayo ilipotea mwaka 1911 ilisafiri na kurudi nyuma ya wakati mpaka miaka ya 1800? Mwaka 1845, kuna ripoti iliyotikisa zaidi dunia kuhusu mkasa wa treni ya Zanet. Ikumbukwe treni hii ilianza safari yake tarehe 14 Julai mwaka 1911. Ila habari za kuonekana kwake zilipatikana katika ripoti za miaka ya nyuma. Mwaka 1845, kuna ripoti kwamba abiria wa treni ya Zanet walionekana nchini Mexico kwa idadi sawa kabisa na ile ya watu waliopotea na treni hiyo. Wagonjwa wa akili 104 waliandikishwa katika hospitali nchini Mexico na wote walikuwa na asili ya Italia, aliandika daktari wa akili aliyewahudumia. Katika rekodi za daktari aliyeandika, wagonjwa wote 104 japo hawakuwa katika ubora wao wa kiakili, lakini walisema wamesafiri kwa treni. Wote walivaa mavazi tofauti na walidai walianza safari yao kutokea mji wa Rumi. Kitu cha kustaajabisha zaidi, mmoja wa wagonjwa alikuwa na kasha la sigara ambalo liliandikwa mwaka ambao ulimshangaza pia daktari. Kasha lilikuwa limeandikwa mwaka 1907 kama mwaka ambao sigara zilikuwa zimetengenezwa. Kasha hilo lilichukuliwa na kuwekwa katika makumbusho nchini Mexico. Baada ya hapo hapakuwa na rekodi zaidi kuhusu wagonjwa wa akili 104. Miaka kadhaa mbele zaidi ipo rekodi inayohusu treni ya Zanet. Kama utakumbuka mwaka 1955 ndipo lipotokea mkasa wa kupotea kwa ndege ya Pan American Flight 914 iliyokuja kuonekana miaka 37 baadaye. Mikasa hii miwili inatufanya tujiulize maswali kama je, inawezekana kuweza kusafiri katika muda au kama wazungu walivyosema kwa lugha yao, time traveling, bila ya kuathiri umri wetu? Treni ya Zanet inasemekana mwaka 1955 nchini Ukraine ilionekana ikipita katika reli moja wapo kwenye mji wa Zavalij. Mwongoza treni Pyotr Ustimenko, ikiwa ni siku yake ya zamu kuongoza treni katika kituo hiki, alistukia kuona treni ambayo haikuwepo katika ratiba yake. Aliona treni yenye mwonekano wa zamani sana ikiwa na behewa tatu, ikitembea bila kupiga kelele ya aina yoyote kuelekea mlima wa Gasfold. Bwana Ustimenko alipojaribu kuangalia kwa ukaribu akagundua kuwa treni halina mwongozaji na milango yake ilikuwa wazi huku mapanzia yakiwa yamefungwa. Maelezo aliyoyatoa bwana Ustimenko akielezea treni ya maajabu aliyoiona ilifanana na mwonekano wa treni ya Zanet iliyopotea mwaka 1911. Zipo rekodi nyingine nyingi ambazo ziliweza kuelezea kuonekana kwa treni ya maajabu katika maeneo tofauti tofauti na kwa nyakati tofauti tofauti. Ripoti ambazo ziliibua mijadala mbalimbali juu ya uwezo wa binadamu kusafiri katika muda kuenda miaka ya nyuma au mbele bila ya kuathiri umri wako. Wapo wanasayansi waliojaribu kuelezea mkasa huu wa kisayansi, ila mpaka leo hii hakuna majibu kuhusu yaliyotokea kwa treni hii ya Zanet. This storybook. Jina langu naitwa Mtiga Abdallah na mwandishi wa simulizi hii anaitwa Jamal Mustafa. This storybook.